Huu ukiwa ni muendelezo wa story kumuhusu director Nisher ambaye kwa sasa ni marehemu. Kuna mengi ambayo mtazamaji yawezekana uyafahamu kuhusiana na director huyu nguli kabisa ambaye amefariki dunia usiku kwa mkia leo, na taarifa zake kuweza kuthibitishwa na familia ya Nabii mkuu Geo Davie. Sasa Nisher ni mtoto wa kwanza kuzaliwa katika familia ya Nabii mkuu Geo Davie kati ya watoto watatu, ambapo mtoto wa pili anayemfuata ni mdogo wake ambaye anaitwa Monica, na watatu ni anaitwa Ken Davie, yeye ana miaka 31 hivi sasa. Sasa moja kati ya interview ambayo baba yake mzazi alikwisha ifanya na moja ya chombo cha habari hapa nchini Tanzania, aliweza kufunguka mambo mengi juu ya mwanae Nisher. Na moja kati ya swali kubwa ambalo waliweza kuulizwa, tunafahamu kwamba Nabii mkuu Geo Davie ambaye ni baba mzazi wa director Nisher, yeye ni moja kati ya watumishi wa Mungu maarufu sana na wenye ushawishi mkubwa hapa nchini Tanzania, na anamiliki kanisa lake. Lakini vile vile kitu ambacho watu wengi walikuwa kijiuliza ni kwamba inakuwaje mtoto wa Nabii mkuu ambaye ni Nisher kufanya video za Bongo Flava. Na aliweza kuulizwa kwamba je, kati yao watoto watatu ni nani ambaye ataweza kumrithi katika kazi yake ya kuhubiri neno la Mungu. Moja kati ya majibu ambayo aliweza kuyajibu baba yake mzazi ambaye ni Geo Davie, aliweza kusema kwamba wote ndani yao wana neno la Mungu, hivyo hawezi kutabiri kwa hivi sasa kwa sababu mengi Mungu ndiye anayajua. Lakini vile vile Nisher, kabla ya kufanya kazi nyingi zaidi za wanamuziki hapa nchini Tanzania, alikuwa akimsaidia baba yake kazi zake za kupiga picha na kuhariri baadhi ya kazi zake katika kanisa lake. Lakini vile vile ilipofika 2010 aliweza kumomba baba yake mzazi Geo Davie kwenda kujiendeleza zaidi kwenye masuala ya udirector wa video kwa ajili ya kuweza kurekodi video mbalimbali za wasanii, yani kujiendeleza zaidi kimasomo. La baba yake mzazi wala hakuweza kusita kabisa, na akaweza kumpa nafasi ya kwenda kujiendeleza. Lakini baadaye, baada ya kufika muda fulani, alivyoona kwamba inatosha sasa kujiendeleza, akaamua kurudi nyumbani na kutulia na kuanza kumwambia baba yake kwamba ampe majukumu. Lakini vile vile ndio kipindi ambacho aliweza kufanya kazi nyingi zaidi za wasanii, na ni kipindi ambacho alitoka Arusha na kwenda Dar kwa ajili ya kuweza kufanya kazi na wasanii mbalimbali. Na tunafahamu ukubwa wa director huyu, ni amefanya kazi na wasanii wengi wakubwa kina Joe Makini, kina Dogo Janja, akina Lina, na watu wengi ambao walikuwa wakimsupporti kwenye kazi zake za kimziki, amekuwa akishirikiana nao kipindi hiko ambacho alikuwa akifanya kazi kwa ukaribu zaidi na wasanii ambao walikuwa wanahusika kwenye game ya Bongo Flava hapa nchini Tanzania. Lakini vile vile baba yake mzazi aliweza kufungua kwamba kipindi hicho kwenye interview ambayo aliweza kuifanya na moja chombo cha habari, alisema kuwa alikuwa kimsupporti mara kwa mara kwenye upande wa kununua vitu vya kufanyia kazi kama vile vifaa, kumpa mtaji na kila kitu. Yote hiyo ni katika kusupporti kazi za mtoto wake, na hii ni kubwa sana, na tumeona wazazi wengi wakiwa wanasupporti watoto wao kwenye kazi mbalimbali. Sasa kuna mengi ambayo yamezungumzwa na yanaendelea kuzungumzwa ya kifo cha director Nisher. Sisi kama Zedi TV tuko hapa bega kwa bega na wewe mtazamaji kuweza kukupatia taarifa zote ambazo zinakuwa zinatufikia hapa kwenye meza yetu ya habari. Hivyo cha muhimu kabisa mtazamaji, usiache kusubscribe, lakini kulike video zetu, kucomment pamoja na kushare. Pamoja.